Rero ubona bwanze bugira kabiri ni ibintu byatanguye ntaravuka. Ushuhuda wangu wa pili ni mambo ambayo yameanza kabla sijazaliwa. Burya aba mama bibungenga. Kwa hiyo mnajua wa mama jinsi wanavyo? Okay. Kwa mama wajawazito muwe musengera imbani. Kwa hiyo muwe mnawaombea. Muwe musengera ibibondo. Muwe mnaombea watoto. Muwe muwasengera. Muwe mnaombea watoto. Kuko hayo vyinshi. Maana kuna mambo mengi. Maana bichua hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asifiwe. Hili munda ingali tumbone. Aliki mchabayo. Kuna kitu ambao kimetendeka. Bunja shetani anapanga mpango. Kwa hiyo shetani wao anapanga mipango yake. Kwela imana iga pango mwoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapangua. Ubwana bwanzi na muntu mwabuzi. Ushuhuda wangu hakuna mtu yoyote ambaye anaufahamu. Mubavyeyi. Hata wazazi wangu. Mubagenzi. Hata marafiki zangu. Na muntu mwabuzi. Hakuna yoyote ambaye anaufahamu. Abwele baba za kutangaza imani ya kichwa hiyo. Kwa hiyo ni mambo ya kuchangaza. Mwenyezi Mungu asifiwe. Imani ya kichwa hiyo. Mwenyezi Mungu asifiwe. Bunja lote tani amaze kupanga mambo ambayo shetani anapanga. Imani na ila pangura. Mwenyezi Mungu anayapangua. Ibigambe shetani yarafiseko mipango ambayo shetani alikuwa anamwandalia sio yakoretse. Haikufanikishwa. Ndababwiye ati uyu munsi imani yariyuguzi. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu ame yariyuguzi. Anajua. Mkuu ambaye avuzati tulindiri saa imani. Kwa hiyo amesema tusubirie muda wa Mungu. Kuko uwanao kansa marangie kile kile. Kwa hiyo ushuhuda wangu labda utachukua muda mrefu. Magazenga kugira nshime imana. Umesimama hapa kwa sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Kuko ivyo yankoreye ari bitangaje. Kwa hiyo aliyonitendea ni mambo ya ajabu. Zabaji maji atugie ngo ntutinye yo Yakobo kuko nakuzuru uwanje. Neno la Mungu limetuambia kama usiogope Yakobo, wewe ni wangu na kufahamu. Nawe muvizi mbele ya wewe vyose nutinye. Huko bibwira ati mani danzi huko nduwayo. Kwa hiyo unapokutana na mambo mengi huko mbeleni, Mungu anakufahamu wewe ni wake. Maana hakichua hiyo. Mwenyezi Mungu asifiwe. Leo ngiri munda kwa sasa labda wakati ningali tumboni sabaye sinda kizi kilichopitika pale sikijui. Alikuwa ngomba ukimenya. Nikitaka kukijua. Ya saba mzee mbonde bugingo. Ili nibidi niende katika uzima mwingine. Aliko sindaviko unze imana bichuwa ye. Lakini sikuvi pendelea. Mugabe kinu kimoja kiyo kumenya vachile kumayange. Kitu kimoja ambacho nilikuja kufahamu aliniambia kwa kifupi. Usura kuwa wibu ngenze. Utaweza kuwa mjamzito. Ulikula ginda gindano ukabonikino kagiku mundicho kino. Utaweza kuwa katika unatembea tembea unafika sehemu unapenda kitu fulani. Nuhuzu wakisi zeho. Aujue alie kiweka hicho kitu. Nuhuzi nyenecho. Aujue mwenacho. Aliku hicho kinu wakiku munda. Lakini hicho kitu unakipenda. Ukagito. Ukakichukua. Usanze nyine wali muvi anakupirikia. Akiwa ni mtu mbaya atakufuatilia. Lero bimaze kubuko wakati vimekuwa hivyo ndababwiye ati byabaye sindabizi mugabanciriye kuma yange. Niliwaambia kama yaliyopitika siyajui, lakini waliniambia kwa ufupi. Lero maze kuvuka wakati nilipozaliwa. Yabwiye umuntu avuce wakati mtu anapozaliwa hariho se imana itwa ifoto original. Kwa hiyo mtu anapozaliwa Mungu anatoa picha halisi. Shetani anatoa ifoto fake. Shetani anachukua picha ambayo ni fake, sio picha halisi. Ndio shetani akoratie mwe ifoto hii wao. Kwa hiyo shetani anatumia ile picha yako. Ndio mvuce nilipozaliwa. Ifoto ya nzora itwara walichukua picha yangu mera kayo ya nyene ningali mtoto mchanga ukonda kula kuisi
Ukonda kula wakuisi. Wakati inapokuwa katika dunia. Nikono kuyofoto ndakula. Nikono kuyofoto ndakula. Na hiyo hiyo picha nilipo endelea kukua. Hiyo foto bali bali maniche. Hiyo picha alikuwa naiweka sehemu. Chuma chumba chumu princess. Hicho chumba alikuwa nakiweka kwenye chumba cha mtoto mfalme. Mtoto mfalme. Mana vichuba hivyo. Leo ukonda kura. Wakati naendelea kukua, nikono kuyo foto ndakura. Nikaendelea kuiona. Na picha ilikuwa inaendelea kukua. Eh, ukwenye. Leo ndakura, mimi nakuwa nasi na kiona kimwezi. Na kiona kimwezi. Nikawa sivyo chochote. Aliku imana ilazi mikandu wangu wa sakufitie. Lakini Mungu anajua mipango ya yule adui ambaye anatuandalia. Kadi bana izimigambi ya kuvu zeko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua programu ambao wameandaa. Leo hizo vinu viwili viguma bikwegana. Katika mambo mawili yanavutana. Shetani agoma kugukoresha. Shetani anataka kutumikisha. Imani kavuga ati eka uyu no wanje. Mungu naye anasema usimtumikishe, ni mtu wangu. Shetani akawaukoresha. Shetani anataka kutumikisha. Imani kavuga ati uyu no wanje. Mungu naye anasema usimtumikishe, ni wangu. Ukonda muhamagaye. Kwa hiyo nilimuita. Ukonda muhamagaye kwizina. Kwa hiyo nilimuita kwa jina lake. Imani hakichubahiro. Mwenyezi Mungu asifiwe. Lero kwiyo foto uwo mwana w'umu princess. Kwa hiyo picha huyo mtoto wa mfalme. Akaitora akayibaza akaguma yibaza ibibazo. Wakati alipochukua hiyo picha akaanza kujiuliza maswali. Mugewe kintu cyari gihe nuko uburuhiro tuzobura guhura n'uwo mwana w'umukobwa. Kwa hiyo kilicho ikintu cyari gihari. Kitu ambacho kilikuwepo nuko twategereza guhura. Kwa hiyo ilikuwa inategemewa tukutane face to face. Macho kwa macho ama uso kwa uso. Mane habituali. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuzi ino muri Amerika. Tulipofika hapa Marekani. Umusi mwenge na kutembea kumugenzi wanje. Naenda kumtembelea rafiki yangu. Ngiye kutembea kumugenzi wanje. Nilipoenda kumtembelea rafiki yangu. Nsanga kuna vuga na mwana mwingine kwa simu. Kwa hiyo akakuta anazungumza na binti kwenye simu. Baadhi za vuga ati arumugenzi wansaringa ngene umuramutsu. Kwa hiyo alipomaliza akasema kuna rafiki yangu aliyopo mahali hapa napendelea umsalimie. Arami simu. Akamga simu. No, signal zinagongana. Wakati alipochukua ile simu, signal zinagongana. Maalama ikagongana. Muo mkoga. Na huyo binti. Sasa na wewe mimi simfahamu. Tena nyinyi ntarambona. Na yeye hajawahi kuniona. Alikuanza kuifoto. Lakini ananifahamu kupitia picha yangu. Imani akichua hiyo. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Imani atuki itabwe imani yatukiye ngo muzotsa mu mazi ariko ntiyasobarengera. Muzotsa mu muri ariko ni muzosha. Ati nurubeya nduzobaoneka kwa Imani akichua hiyo. Neno la Mungu linatushuhudia kama mtaingia ndani ya maji haitawazuru, mtapita kwenye moto haitawaunguza. Bwana Yesu asifiwe. Ukarima na yatijarini sima na kuvuzeho. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna neno ambalo alikwambia. Imani yangu hamagaye. Mungu alikuita kugira ujikorere. Kwa sababu mtumikie. Leo na namo uhungira. Hakuna sehemu ambayo utakimbilia. Imani habichwa hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asifiwe. Leo uwo mkoga twaravuganye. Huyu binti tukazungumza naye. Naba ndi nyene. Kama vile watu wengine. Tuwa ya ganda, muwa zizina, rambi, rahaba, tuwa heza. Kwa hiyo tukazungumza, akaniuliza jina langu, na mimi kamuuliza unaishi sehemu gani. Aliko muliwe, isigilo za gonganye, atuni wa muhongo. Kwa hiyo, yaani uso wake na wangu uligongana, yule binti akasema ndio yule kijana huyo. Mane hakichuwa hiyo. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Leo zena na kimwezi inyuma imisi. Sikuwa na neno ambao nilikuwa nafahamu baada ya siku. Uje wa mkwesta ya Facebook hali mwafisi. Kwa hiyo katika Facebook kuna mambo mengi. Aba mkwesta ya Facebook hali mwafisi. Mana kichuwa hiyo. Kwa hiyo katika simu asa kwenye Facebook kuna mambo mengi.
Ndaimisi mugenzi, tumamuku yaga. Nilikuwa na rafiki yangu, tukaanza kuzungumza. Mbamukura wa mafoto. Nikaanza kutizama picha. Mbona mwiji ni fototari iwe iwe. Nikaona picha nyingine ambayo si ya kwake. Umwana ya pisi poste yenye ni bele. Ni mtoto ambao amechukuliwa picha ambao anapendeza. Damazi wanao ni inde. Akauliza huu ni nani sasa. Ambia ni sister wanshu. Akasema huu ni dada yangu. Okay, na wanza nami se Facebook, kakisayeku. Nikasema kweli. Amvulatiye ime. Kasema ye. Arama. Akampa. Ndamurungi kila friend request. Ndamurungi kila ubuchuti. Akaomba, akamtumia ombi la urafiki. Maito kili mbawazi. Bwana Mungu atuhurumie. Lero, muri Facebook tulavuga na. Katika Facebook tukaendelea kuzungumza. Kama kawaida. Kama vile kawaida. Mungu nunga bandi. Kama mtu na mtu mwingine. Lote kwa tulayaka, hivi nubia kule kasewe na menya, kukia kule kakuriwe. Kuna wakati tunaendelea na mazungumzo, kuna vitu ambavyo vilifanyika kwake mimi nisivyo vijua. Ndamu wazizikivazo ikamusa avuza. Na muuliza swali, akashindo kulijibu. Likamkasirisha. Ni aronga mahoro. Akupata amani. Ichi akura chose. Chotota nitu kifanya. Yabona mwifoto yanje. Alikuwa kikutana picha yangu. Kuveri kwa ya saburi. Kwa sababu alitukia. Zena laki mwenzi. Mimi sikujua lolote. Ni njene we njene. Ni yeye ndo alikuwa najua. Ayawamu kuteka. Wakati anapopika. Ansaburi yaona mwifoto yanje. Wakati anapopika. Na akikasirika naona picha yangu. Paka isavuri hezi. Mpaka pale nani kisirani kinapo toweka. Niho zahira. Ndiyo inamalizika. Ariko puja yodu senga. Ama senga siwachu ya radufasa. Lakini wakati tunapoomba maombi anatusaidia. Yodu senga. Tumenya yuko arivi nuwikole kamula jama senga sudukora. Wakati tunapoomba. Tujue kama kuna mambo ambayo yanafanyika katika maombi. Kubwa mashengesho katika maombi, kubwa kwa magarimana kwa kumuita Mwenyezi Mungu. Ariwe ibyi maragiye intabare cyimukuntu murayo masengesho ndagenda mbora naho nari bwa tangwe ko bavyimana nkuko bikwiye. Na katika maombi kuna vitu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ananisaidia lakini ilikuwa sijui. Maana bichuwa hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yavuka tiakuzi. Mungu anasema ninakufahamu. Imani yafuate akuze. Mwenyezi Mungu anasema nakufahamu. Ni aliwobe sibache muri byinshi. Kuna watu ambao wameingia katika mambo mengi. Ariko imara yari batambukije. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na wa tambua. Kuko yabahamagaye. Kwa sababu aliwaita. Dero mu bantu katika watu hariyo abantu imana icisa ibintu pembeni bakabibona gusa ntibavyinziremo. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu anawapitisha mambo mengi pembeni wale watu wasiingie kindani. Zendi wanawatavi nziye mkwela imana ya rangi. Mimi ni baadhi ya wale watu ambao kuingia kwa kina kwa mambo kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na. Mwana bichuwa hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asifiwe. Leo ukwimbisi vandarishe. Na katika siku zilipoendelea. Harageze yuko umaye tuwa abachuti leo uchuti. Kwa hiyo wakati siku zilipoendelea kukawa na kuomba urafiki. Kukawa urafiki. Marafiki. Sawa, so, tumaze kuwa magenzi lero. Wakati tunapokuwa marafiki. Mana kichuwa hiyo. Mwenyezi Mungu asifiwe. Mungu hiyo anzeji hanga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, mke wangu ajitahidi. Leo itokendari ni wa mwili Virginia sinda ilikuwa sengaha. Kwa mdao nilikuwa bado naishi Virginia nilikuwa sijafika mahali hapa. Leo ahiki nuhita girlfriend na boyfriend. Hapo kuna kitu ambao wanaita rafiki wa kike na rafiki wa kiume. Leo tumaze kuwa girlfriend na boyfriend. Tulipokuwa rafiki wa kike na rafiki wa kiume. Ibi nuhita imeruko. Vina matana. Vitu vikashikana. Imani tugei mbawazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alivu nutukinzira mo. Kuna vitu ambao tunaingia amu. Tutavona ibili aruhande ya acho. Tunaingia lakini atuone vitu vilivyo pembeni yetu. Tukagenda tuwege gimitwe. Tukaendelea lakini atujui. Ako tamejibili ibili nyuma ya acho. Atujui linavyo
kaa nyuma yetu ariko imana yaraduhamagaye lakini mwenyezi Mungu alituita imana yabichua hiyo mwenyezi Mungu asifiwe leo uko imisi giye kwa jinsi siku zinapoendelea umusi umwe turavuga nako ndamubwiye arasavura kwa hiyo ni nimwambia maneno akakasirika ngiye kwa muhime nsanga bando ngiye ime nilipotizama katika barua pepe nikakuta wameandikia barua wujaribu nutwiyita kuna vitu ambavyo tunalifanya abandi barabitiye mu barabitaye wengine walipitia lakini wakaacha nalo twagenda tulivyimvya sisi tukaenda tunaji kubina abandi bahebye baciye mu baratora yuko ntabimaze bafitiye sisi kuna vitu ambavyo tunaendelea kuvifanya uka wengine walipitia mambo hayo lakini walishaviacha wanaona vina umuhimu ukaona unagenda rivi vya kuizina atani atanaka marudi mufitie utaona mtu anajitapa kwa jina kama vile anajivimba anajinua na vina umuhimu Mwenyezi Mungu asifiwe rero mwicho gihe kwa muda huo harageze yuko na mora ibintarimwe gukora kwa muda huo kulifikia muda nikifanya vitu lakini aviendeki ibintarikwe gukora vitu ambavyo ningepaswa kutumika imani tugire mbawazi Bwana Mungu atuliwe shingo y'Imana amen unahure uko ari hari iby'Imana yankoreye nawe isobora kugukorera ari iby'Imana yankoreye nawe yagukoreye bisaba yuko nawe uyishimira mukubwira abandi kugira ngo bamenye ukuntu n'ibya bashikira bamenye ingere bazogirane bazobigenza kwa hiyo ujikaze maana kuna vitu ambavyo vilinifikia na wewe vikakufikia na ujue jinsi na wewe utakavyo vifadhilia ili na kwa mwishowe ujue jinsi ya kutoa ushuhuda maana itasaidia watu wengine. Leo umukozi w'Imana yasiguye kwa Mungu heze yaravuze tingene yagiye wapfumu. Mtumishi wa Mungu aliyehubiri katika wiki iliyopita alizungumzia jinsi alipoenda kwa waganga wa kienyeji. Na jache winyibutsa naze nite n'umuvyeyi wanje ariwe mama. Kwa hiyo binikumbushe na mimi nimekaa na mzazi wangu wa kike ndirakunda kumubaza yuko nkiri mucyo bigese kumpara mu bapfumu. Nilijaribu kumuuliza ni ingali mtoto alijaribu kunipeleka kwenye waganga wa jadi. Nari visi mambo ilituma ndamubaza uko nilikuwa na shabaha kwa sababu ya kumuuliza hivyo. Bivanye nuwa tulikumwe nilifuatana na yule ambao tulikuwa tunaishi pamoja sio mucho tunaishi bivanye nuwa mukobwa nilifuatana na yule binti roho nibaza yuko birasika ababyeyi banze baranwaye mu bapfumu umupfumu nawe akagirana kandandaza akaanza kujiuliza inawezekana wazazi wangu walinipeleka kwenye waganga au wa kijadi alafu waganga au akaniuzisha ariko arambwe ikai nitugeze kutwa mu wafumu akasema mzazi akanijibu asema hapana tujawahi kukupeleka kwenye waganga wa jadi ariko uko mbaye ndagumba ndio bakumenya impamvu iyo byazananye iyo byavuye kwa sasa nikaanza kujiuliza sasa mambo haya yametokana na nini. Ndamu wazirambi yati jahuda nyinu huko mama wayala fisi nda ya hao asema ayo yali tokea wakati mda mama yako akiwa mjamzito nilu sinzibu ya koze sijue kama alifanya nini aliko warumu gamba wa shetani lakini ilikuwa ni mipango ya shetani so nilu musumwe ikawa siku moja umukogwa yali gufa uyu binti alitaka kufa ya saba ndamugarukana kwa hiyo iliniomba nimrudilie maana bichuwaye Mwenyezi Mungu asifiwe imani ratuze Mwenyezi Mungu natufahamu ninde yongira ibwirizo kwa jambe ingine rivuka nani ataniambia amri ya kwanza ibwirizo kwa jambe ibwirizo kwa jambe ingine rivuka kanisa amri ya kwanza inasemaje Turasomari tusoma.
Sema. Simama, simama, sema kwa sauti kubwa. Mimi ni Bwana Mungu wako. Simama. Mimi ni Bwana Mungu wako. Sawa, mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine bila mimi. Asante sana. Haleluya. Amen. Isamu ibyizwa kimbaravuga ati nise woraho imana yawe ntukambake n'isindi imana. Imana y'icyubahiro. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya kwanza natuambia mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine bila mimi. Dero barambira guko bakorwa ayikintu kibaye batsabanyandikira bali mwambia maana kuna kitu ambacho kimefanyika utamaanikia kwa zewe basaba banyita ndo prince. Kwa hiyo alikuwa anaitwa sasa mtoto wa mfalme kwero mukuga yule mwana mwami kazi kwa sababu ya huyo binti wa mfalme. So then batsabanyita ndo prince sasa akaanza aitwa naye ni mtoto wa mfalme. Well to give you baba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuhurumie. Lero ibintu tubona tukigira ngo ni ibintu byose. Yesu yavuze ati umutima urabikoza ariko mbiri wa byanse. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavyoviona tukawaza kama ni vitu vya vizuri, na Yesu anasema mwili ni dhaifu lakini roho ni radhi. Lero bambia tisasta zizoro anaza kufa. Kwa hiyo wakamwambia kama saa sita usiku atafariki. Bambia ati ni wewe kumgarukana. Asema ni wewe ndio unaweza kumrudisha. Bambia izo mora. Wakamwambia kitu ambacho atakifanya. Bambia itoro rupapuro. Wakamwambia chukua karatasi. Uchapu mutima hagati. Uchore moyo katikati ya hiyo karatasi. Ni kalamu itukura. Uchore na kalamu nyekundu. Ama ufukame. Kwa hiyo upie magoti. Uyibusu. Kwa hiyo uitige nani bizi. Utubugati, I wish my Lord to come back to life. Kwa hiyo kasema napendelea mpenzi wangu urudie katika maisha. Ndasa wangizati. Ikinu tambeta zeni, gizi kwa jambe jazili. Kwa hiyo, ile amri ya kwanza ikamtokea. Misati, mbinu nibiki. Akajiuliza, hii haya ni mambo gani? Nanga kubikora, arafa. Akajiuliza, mimi kikataa kufanya hivi yule binti atafariki.